Kavindani kama waliuku manzeve mainde kuweto kuna munene kwa maunduma oimi. Zia siya tene siya kuye mbeu na mbeu siya tene niende kuhithi wa siya vata mono kwa muimi. Isioni siya nduwani amwema aimi ni mainde kusauvia vengi siya mbeu. Tanzia imwe osauvia mbeu siya tene na kuikitha kandame na mbeu nzeo siya uvanda. Ile ito na kumi siya mawaliuku alamevo manzeve na mozo the tembua kuhithi wa yini ni mavinda kwa mavinda. Mwandi kuitu wa mauvo Robert Mutuko ni umwe uvikie kikaloni kie na atumba niseli voti. Itina wa aimi kuona kanambe uimwe ila medhi etuwa maivanda ite kuikanesa. Amweni mambi ite kusiokea mbeu ilasi ya vanda watene. Kwa kuhithi wa sione kete itonya kuomesia amwema mawali ukumanzeve. Nikumanwa na kieva langu watanio ya kuthingile lavata wa uimi with ayukana organic farming ya biba Kenya yimuambana makundi yangi. Yosie wiso ya kuwete aimi na atalangwa mwe kumbavandhi ya Kenya, Tanzania na Uganda. Dhini wa kikalocha methenye itatu kunena nisia vata wa kuithi wana vengi siya aimi siya kuyambeu. We start focusing on those four people. Iko manoji ya mbe siya na kutambu kwa kisioni chaga tuanyaga kaunti ya Kiambu. Vala Samuel Derito na ikundi yake ya Jibiak methi tuwe makima imwesi ya mbeu siya tene na kuseu vya vengi ya kuyambeu idhi. The seeds that you're planting here, the ones that you give the farmers, comes from outside here, not inside here. There are seeds that will last even 10 years, 20 years, without compromising with the viability. These ones are not good for selling seeds, and especially if you want seeds to start to last longer, these ones no. Because these ones allow oxygen, and you don't want oxygen inside here. Glass jars are the best. These are the best for selling seeds because they don't allow moisture or even oxygen. So if by any chance there was a weevil inside here, it will not survive. Ani ya mwema aimi alamedhi tuwema yukonia na kuyambeu idhi makielesia zila matumea. Tunajiwekea mbegu zetu ambazo tunachagua kutoka kwa shamba. Tunaikausha vizuri, tunaichagua, tunaipepeta. Na wakati tunaiweka kwa seed bank kwa sababu tuko na nyumba ya kuweka mbegu, tunahifadhi vizuri na kuna njia mingi ambazo tunahifadhi mbegu zetu. Ya kwanza, huwa tunachanganya mbegu zetu na jivu ya kuni. Ya pili, tunachoma kinyezi ya ng'ombe ambayo imekauka, tunaichoma vizuri. Ya tatu, tunaweka pilipili ambayo ukiweka pilipili kwa mbegu zetu, huwa wale wadudu hawavamii mbegu zetu. Hatuwezi sema tumepata mbegu zote za kienyeji yenye tunataka kujiwekea, kwa sababu mbegu aina zake ni mingi sana, ni maelfu na maelfu ya varieties. Lakini tunaweza sema tumejaribu, kwa sababu tulianza tu na variety 10 ndio tulikuwa nayo, na through ile kufanya kubadilishana mbegu ama seed exchange, tumeweza kujiwekea sasa aina 119. Hiyo imetuwezesha kupea wakulima wengi sana mbegu. Tumekuwa kwa kaunti ya Kitui, tumepeana mbegu zetu huko sehemu mingi sana, sehemu ya Ikanga, Ikudha, Vocha Mato, mpaka Mwingi, mpaka kule kunaitwa Zombe, huko kwetu tumepeleka mbegu zetu. Unatumia kinyezi ya ng'ombe kuseal, yaani hiyo sealing inasaidia hizo wadudu wasiingie kwa mbegu yako. Nayo ni madhina meva alame kumbila aimi vandhi ya Kenya ndhini wa kuyambe usio. Shinda ambayo tukunayo kama wakulima ni vile serikali imetufunga mikono. Nimeweka mbegu aina mingi ambayo siwezi toa kwa maduka ya agrovet. Siwezi nikabadilisha, hata siwezi nikachukua mbegu zangu nipeleke madukani, kwa sababu serikali iko na sheria ambayo kama mimi mkulima inanigandamiza sana. Serikali yenyewe haitusaidii. Isitoshe, kazi ile kitu tunapata kutoka kwao ni kwamba ati kuna mbegu ambaye ni za watu, zisizokuwa patented na ni za watu. Unapata tuna mbegu zetu kama zile zinaitwa Mwetamania, kwenda kuangalia na Kevis inakuwa kuna watu walizichukua, walizipatent, ati sio za mkulima.
Alafu kuna sheria imewekwa ya kwamba sisi hatustahili kutumia mbegu zetu ama kuexchange ama kuuza, na ikatubidi sisi wana Makongo ni moja wapo ambayo tulishikana na Wakenya wengine wakulima, na tukaenda kotini ndio tukauliza tunataka interpretation kwa nini tutazuiliwa ku exchange mbegu zetu ama kuuza, na ili hali ni zetu na katiba inaturuhusu hivyo. Nayo ni Sidhi Otasiva ila si ukanasia na mbeo. Carolina Nyona ni mwemi kuma ambaye ni ambalu ya vandhi ya Kenya, akielesia Sidhi Osio kwa mbeu. Mbegu ina ina sheria zake, ina mila zake. Nyanyo alikuwa anatuambia kwamba kutaka kuweka mbegu lazima ukuwe msafi. Na msafi, utakuwa msafi namna gani kama utaka kuweka mbegu? Lazima ujiulize ya kwamba mimi vile niko mama hivi nina tabia gani mbaya ambayo inaweza fanya mbegu yangu ikaoza. Tabia kama hiyo ni vile utajua ya kwamba haustahili kushika mbegu na umeenda hii haja ya wamama. Tunajua ya kwamba wamama huwa tuna kwa mwezi huwa tuna tembelewa na wageni, na hao wageni unawaelewa. Ukiwa na wageni, tafadhali mama usiguze mbegu ama usiingie katika store ya mbegu. Na katika mila za Waluya tuna sherehe ya mbegu tukitaka kutoa kwenda kupanda, huwa tunafanya tambiko fulani. Unajua kwamba kesho tutatoa mbegu ya mzee. Mbegu ya mzee ni ile sasa mother-in-law and father-in-law wako pale, na wewe ni daughter-in-law pale, na utakapotaka kupanda shamba yako utaenda kupanda shamba yako kabla hujaenda kupandia mother-in-law wako ama father-in-law wako. Kwa hivyo watafanya katambiko, watafute kakuku, nyama ikuwe roasted, yani ikaushwe kwa meko vizuri, itengenezwe na munyu mahalaha. Watu washerekee kukula ugali ya kienyeji, muhogo na mtama na wimbi, na watengeneze kitu kidogo kama busa ambao watu wakitoka kwa shamba watasherekea wakipiga vigeregere ya kufurahisha mbegu ambayo imetolewa kwenda kupandwa katika hiyo shamba siku hiyo. Aimiaku ma Tanzania, Uganda na Kenya yume kule silikali se ilembeta ya Afrika umiloni wasua iva dhailovia siya kukwata amba witambia jii ya aimi ya kusuvia mbeu siya tene zikayoni siya kuikithia ina adhala na kuinaliuwa kuyana oundu umwe na kunewa udhasio wa kuwala nilambeu katiwo taivi ndani ya tene. Farmers emphasize the centrality of farmer management systems in safeguarding the region, agriculture's biodiversity, urging governments to strengthen support for these systems. Two, farmers urge the government recognize them as equal researchers on farmer managed seed systems and allocate budgets to support them in researching, recuperating and preserving the lost indigenous seed, contributing to seed and food sovereignty in the region. The farmers call for policy reforms to protect the rights of farmers to save, exchange and sell their seeds. Ndi ripoti ya Mutongo ITV, Nita wa Robert Mutukum.